Mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge nishati na madini anaomba kutangaza wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge nishati na madini kwamba kutakuwa kikao kamati leo saa 5 asubuhi katika ukumbi wa Msekwa D. Kikao hicho mahususi ni kwa ajili ya kujadili maagizo ya Spika kuhusu swala mwenendo na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Kamati inawaalika wabunge wengine ambao sio wajumbe wa kamati ambao watapenda kushiriki majadiliano ya awali ya swala hilo muhimu. Kwa sasa namwita naibu spika endelee na kikao kwa ratiba zilizopangwa leo. Mheshimiwa Bunge, tuendelee na ratiba yetu. Katibu, maswali ya kawaida. Maswali ya kawaida, tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Injinia Chacha Mwita Wambura, mbunge wa Geita mjini, sasa aulize swali lake. Si Mungu. Pamoja na neema hiyo, mvua inaponyesha kwa wingi inaleta madhara katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo niwape pole sana waheshimiwa wabunge wote ambao wamekumbwa na kadhia hii na Watanzania kwa ujumla. Sambamba na hilo, niwape pole wana Mchinga wa jimbo zima la Mchinga ambao wamepatwa na maafa hayo. Swali langu ni kwamba nina barabara inayotoka Kitomanga pale Mkwajuni kuelekea Mipingo Nyangara. Kutokana na mvua hizi, barabara ile imeharibika yote, madaraja yote yamevunjika. Na barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi, kwa sababu tunazalisha korosho kule na tunazalisha ufuta, na baada ya muda mfupi ufuta utavunwa. Kwa hiyo ukivunwa ufuta, ina maana kwamba hatutakuwa na barabara ya kusafirisha ufuta kutoka kule unakolimwa hatimaye mpaka kwenye maeneo yale. Sasa, nini mpango au mkakati wa serikali wa haraka kuhakikisha ya kuwa barabara hii inatengewa pesa ya haraka ili kuweza kunusuru na wananchi kuleta mazao yao sokoni? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mchinga kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba barabara ya Mkwajuni Kitomanga kwenda Mipingo imekatika katikati, na eneo hili, kata hizi mbili, maeneo haya mawili wanajishughulisha na kilimo cha ufuta kwa kiasi kikubwa, na kwamba eneo hili, barabara hii wanaitegemea sana. Niwaelekeze TARURA mkoa wa Lindi katika tathmini ambayo tunaendelea kuifanya nchi nzima, wahakikishe wanafika kwenye barabara hii ya kutoka Mkwajuni Kitomanga kwenda Mipingo, ili miongoni mwa maeneo watakaoyaleta wameyafanyia tathmini iwe ni pamoja na eneo hili. Mheshimiwa Lucy Mayenga, swali la nyongeza. Ni maeneo ambayo kwa kweli yakaliwa na wakazi wa Geita, lakini ni maeneo ambayo ni ya kibiashara. Na kwa sababu hiyo sasa, ningependa kufahamu, je, serikali haioni haja ya kuja na mpango wa dharura ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hii, ikizingatiwa kwamba imeshadumu kwa muda mrefu, wananchi wa maeneo haya wakiwa wakipata hii changamoto kila mvua za masika zinapokuwa zinanyesha. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali la pili dogo la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Niwashukuru kwamba tulipata mradi wa TACTIC wa barabara wenye urefu wa kilomita 17 pale mjini Geita,
na barabara za nguzo mbili Mwatrore, nguzo mbili Mkolani na Nyankumbu mpaka Uwanja. Mheshimiwa Spika, pamoja na kupata mradi huu mradi umekuwa ukisuasua kwa muda mrefu. Mwanzoni ulikuwa uishe mwaka jana mwezi wa pili, lakini mkandarasi hakutimiza, akaongezewa muda amalize mwezi wa 10. Lakini bado mwezi wa 10 mkandarasi hakumaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, ningetamani kufahamu sasa serikali ina mpango gani na inatoa kauli gani ili kuhakikisha kwamba inamsimamia yule mkandarasi ili mwisho wa siku hii kazi iweze kuisha na wananchi wa Geita mjini waweze kufaidika na mradi huu ambao umeletwa na umechukua muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge wa Geita mjini Injinia Chacha kama ifuatavyo. Kuhusu mpango wa dharura wa ujenzi wa mitaro eneo la Mbugani na Kivukoni. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili tayari upo mtaro ambao ndio tumebainisha kwenye tathmini kwamba unahitaji kupanuliwa. Lakini maeneo ambako mtaro huu unapita wapo wananchi ambao wamejenga karibia na mtaro huu. Upanuzi wa mtaro huu utatutaka na unatulazimu kwa kweli kuwahamisha baadhi ya wananchi ambao wako karibu na mtaro huu ili tupate nafasi ya kuupanua mtaro huu. Serikali kupitia halmashauri yetu pale Geita mjini, mwaka wa fedha huu ambao tunapitisha bajeti yake, tumetenga milioni 200 kwa ajili ya kuhamisha wananchi hao ambao ni kama nyumba 2, 3 au 4 hivi ili waweze kupisha na tuweze kufanya upanuzi wa mtaro huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunao mradi wa TACTIC ambao ulikuwa awamu ya kwanza miongoni mwa ile miji 12 ambao tulisaini mikataba 24, ilikuwa ni miongoni na Geita mjini. Ni kweli mkandarasi amekuwa akisuasua na serikali iliamua kuchukua hatua kali za kuvunja mkataba ule. Baadaye tulivyofanya mazungumzo naye ya kina, tulikubaliana mambo yafuatayo na mkandarasi huyo. Kwanza, tulikubaliana aongeze vifaa